warahmatullahi wabarakatuh. Nze Saina Sifu. Utaima hadi wali wano anekedi musati enjeru. Tuline digawe kifisari. Yesi jaba wila vya yambade. Kwa sate mpozi Avaros Constructions. Banobo. Singoba kubia kuno tumusabu. Munana munana chenda munya. Zisamwe mchenda mutangu. Bajia kuya mbako mbio kuzimba. Wanunae chitundu wega ya kuzimbi. Bajia chikute ilao. Waluo echini mkwe guzibwa. Abantu abenja ulu. Luachi omukuru Muhoozi Kainerugaba munamaje aitibwa president ya dako. Songa ate tumanyi nti okufuna president ya dako gina kuwela mubi ya vile mugumu. Either president Museveni ya deko oba tufune president umulala. Omukuru Muhoozi taina wala wikida kubela mukarulukano. Wade mukampaini. Wade mukampaini. Wade kubaloti. Wade okuganti kawa gire mzei uwe techiri uwe. Ni ate bamuita president ya dako. Actually, amba tusenu muta kinga president Uganda 2026. Na iye tachiri. President of my generation. Tachinyega. Yes. Aba tuluachi bachifunde. Semanyi na yevi ntuwebi mu. Bamu pushinga. Amanyi. Yalia inaku yalia chigambieko. Ni mugundi ya chukule mbede mye nini wano. Bala. Kati bala mwachike wana bambu. Bala mwachike wana bambu. Bala mwachike wana bambu. Watali ba kilasi. Ni kilasi yoko Twitter. Facebook muganda wangi. Njia Muhoozi ligenda liwela. Watch tege ila. President of my generation. Muhoozi bulige. Yes. Ligenda liwela liyaba andukutula kuchoko. Nena hashtag zinyinji. Nesimaji. Atachi kipinze kuru ngoo mtu. Wazi sanganazi bypassing. Kwa netaba kutwita. Nesha banyazi sanganazi itako. Mbuchi chako na kalite jisingo bere shirunji. Watch tege. Nina gamba. Ndi mso banga tobiriko. Ndiyame nonyeze biyabu. Nwa kuteka mumbera. Mwachi tegeira. Tipala wa mzee ya ringa wakuze. Mwaka wa mbili ya inga mwusikia uga wa antikunu kia biru dinga. Mwachi tegeira. Hano ni umu wano ono mtumwezi wako. Sana nisopena na disi mga kumenti. Yeah? Yes, kareka mwachima chitia. Mwana chima mwaka zee chila na. Mwano njabi hindi? Tumwechi na uozo. Taiza kumfula isi chiyama ni alita kumu kumulembe ku. So, mimutu mwitele kutandika. Nikama kuwemeza wa mbabate baagala. I was forced to go first. Waboi bawe inze muko ni wala wanga ya gwani ndi yaliwo simanyi na chikocha yenda wabaya gala aje mukalo mu kisanje chiri dako yenga ye yes aje abata agala ngaba mu pushinga mu pushings afaba kama sagala ngaba dasirika ngaba ndira yafuka kemi yake na bagamba chitadi walinda balwanira katika mbuzi teria musima ye taina kusidika avea tubuli wabaya gala batayagala nokatena chiri cha inga kogera wachitegera taina taina wodoko sagale boboi ni yenyini. Ukuja kwa hiyo mpiyo chabala tebe nene. Nibu bwini kasi yava mwaluwa. Tuwa kitha tiye presidenti wa Uganda kubagana deko. Hava singu wa mochi. Mochi tegeira. Bupi nasa yaka taina choice. Ukuja kwa gena kushia watu mako zechi. Chibagala. Zisitumia ni mbiozo. Yenye ufuka presidenti wa Uganda bili ya vili mungumu. Trust him. Chika nye rozo ziba kari ya. Agende ngilinye paka wa hiyo kwa kakasi. Kumbe baba ntuma hile chozo. Chila na njoku chila roza. Kari. Sina necha jino muzika ene Rugaba. Kapoja nenga yu brigade ya gende ula seja kuli mba. Na hizo tu karafu nechi nyege nyege. Mwela kwa Twitter hashtag mba. President of my generation. Ni alo ala ashafu kato. Ni ya zita andisa ashibaga. Niza Muhoozi. Akubiyo na liko campaign. Chokati ni advance. Kumula. Mwema likuwanga mungu mwena. Katubalinde. Dine kuwanga licha atunyumida. Licha atuwomida. Bange tuna manga tuliwanga demu. Kucharabi binene nini. Mwela chemba nyo kujeno yo. Akumeti kanyo kusoka za maji. Uwe la kutwita. Sika ni uta majiko ya ndi. Nagamu unalinga tata wange. Unukujia wange mmaji. Ode simu wana wa mama vichevi. Kumetisa singo uji yete ni kusecurity. Kuwana yu PDF. Majinu ya wana na abu bani. Suka tiyoyo. Tukole echi uozo. Nagamu likuwe lingi ya Kampala. Walikuwe chumbecha M7. Kagami na Fredrick Rwijema. Uwe la kubanga mungu mbedila. Abigikula Muganda jana kule mbedila.